Warahmatullahi wabarakatu, ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, endapo kama ndani ya nyumba yako unahisi haijakaa vizuri, mtoto wako akawa anasumbuliwa sana katika usiku, anastuka sana, dawa zipo nyingi sana za kumweka sawa huyo mwanao. Nakupa sadaka hii, ichukue hii sadaka, insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia biidhnillahi taala. Endapo binti yako, mtoto wako mdogo, akilala usiku huwa anastuka stuka, usipate shida ndugu yangu. Toka, nenda katika duka la dawa za asili, mwambie akupatie mafuta haya ya aina mbili. Mafuta ya kwanza, mwambie akupatie mafuta ya zaituni au olive oil. Na mafuta ya zaituni upate yale kwa mazuri kabisa, kwa sababu kuna watu wanachakachua baada ya mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni ni mafuta ambayo ya kula, subhanallah, dunia na mambo haya. Sasa chukua mafuta ya zaituni yaliokuwa original, chukua na mafuta ya ndimu ambayo ni original. Uta mix kwa pamoja, changanya kwa pamoja vizuri kabisa. Kisha baada ya hapo mwambie akupatie karafuu maiti. Karafuu maiti, usiogope jina, ni kijidonge fulani kipo kama hivi, lakini ni cheupe, kipo katika mfumo wa mraba. Sawa, ni cheupe sana, mfumo wa mraba. Ukifanya hivi kinamungunyuka. Basi upatie na karafuu maiti, utaimungunya mungunya katika hii dawa kwa kuchanganya kwa pamoja. Kisha baada hapo upatie altiti, utamungunya mungunya kidogo, ambayo ni unga unga katotia mule. Hii altiti ni unga unga, utadimukiza mule kidogo katika wastani tu. Then baada ya hapo idawa utachikisa vizuri, ichanganyike vizuri. Kama mtoto wako anasumbua usiku huwa anastuka au mchana anastuka, basi kipindi kile anapotaka kulala, chukua haya mafuta uwe nampakaza. Sawa, nampakaze katika tundu za sehemu mbili, katika tundu zake za tupu, lakini na mdomoni, na tundu za kisikioni, na la huku, na la humu, na la humu. Yanakuwa ni matundu saba, mpakaze sehemu zote hizo. Kisha baada hapo mpakaze mwili mzima, insha Allah hata ustuka huyo mtoto. Hii ni sadaka nimekupa, tumia hiyo, insha Allah huyo mtoto wako hata ustuka stuka. La hasha, chukua idaa nyingine, dondosha vitone vitone viwili viwili, hata kimoja kimoja, katika kila pembe ya chumba chako, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga. Kwa nini nasema hivi? Hizi ni dawa ambazo mashaitani huwa wanazihofia sana, na hasa ukisomea dua baada ya kutengeneza hii dawa, kakaa chini kusomea dua, hata ruqya hata mata yasaru kaisomea tu, insha Allah ni kinga nzuri sana kwa huyo mtoto wako biidhnillahi taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe.